Umepata nini maskani kwetu? Nimefuata hiyo simu. Amechoka kuishi huyo. Umepata nini? Naomba nipe simu niondoke. Nipeni simu yangu niondoke. Umepata simu? Amechoka kuishi huyo. Shughulikie. Wewe. Haujipendi. Nakuuliza hujipendi wewe? Wakulu kibane bane mwicho kiliwe na nyenyele kibane bane mwicho kiliwe na nyenyele wakulungwa mwamba kizota kwenye kilinge chetu leo kuna ugeni Karibu, elezea shida yako tukusaidie wakulu wakulungwa, wanene, wazito. Karibu bibie. Mganga mimi nimekuja. Shida yangu ni moja tu. Ni kuhusu mume wangu. Pale tunapoishi mimi na mume wangu, ile nyumba ni ya familia. Sasa dada zake kodogo zake wanakuwa hawanitaki yani kifupicho hawanitaki nikae pale mimi. Sasa mimi nilikuwa nataka nimwangamize mume wangu. Awe kichaa au afe kabisa ili niweze kumiliki mimi ile nyumba. Hiyo ndio shida yangu ganga. Kwa mwamba kizota mwanga mwenyewe hakuna kinachoshindikana. Kuhusu hilo, aondoa shaka. Wakulu wamekusikia. Shida yako hiyo ni ndogo. Sisi tunaangamiza. Na huo uchizi, mbona ataokota kila aina ya makopo. Nuia umo, unachokitaka kitakuwa. Nataka mume wangu awe chizi au afe kabisa. Pamoja na ndugu zake wote wapumbazike. Yani mali zote pale nyumbani nizimiliki mimi. Naomba unisaidie mganga. Wakulu. Wakulu wa mwamba kizota. Mwanga. Kama mlivyopokea maombi ya huyu bibie. Na mimi nayatuma kwenu. Mmyapokee. Ombi lake lifanikiwe. Hilo jambo dogo kwenu wakulu. Najua mna kinachoshindikana kwenu. Kibane bane. Wewe kilwe na nyenyele. Binti unaweza ukaenda. Shida yako imekwisha. Ila ukifanikiwa, njoo ulete sadaka. Sawa? Sawa. Unaweza ukaenda.
Nenda binti, usiniangalie wala kunikonyeza. Nenda mama. Asante. Simu yako hii hapa. Shemeji. Simu yangu hii umeipata wapi? Nimekuona wakati unakukaba. Kwa hiyo nikaona si vyema. Shemeji yangu apoteze kitu chake cha thamani. Aliyakuwa mimi nipo. Sasa shemeji, wewe umejoje kama mimi wale vibaka wamenikaba pale wakanibia simu? Shemeji, nilikuona ulikuwa na haraka sana, ulikuwa unaenda wapi? Shemeji wewe acha tu. Kuna mali nilikuwa naenda. Tena nilikuwa na haraka sana. Walivyonikaba pale, nikashukuru Mungu. Nasema basi simu yangu ishaenda. Sina cha kufanya tena. Ila madam umeshaniletea. Asante sana shemeji. Mimi nimekuona vizuri kwamba wanakukaba. Nikaona si vile kwa sababu wale watu mimi naajua. Nikaamua kwenda kuchukua simu yako. Nisemeni shemeji asante sana. Sawa. Na sana. Hivi bro yuko wapi? Kaka kwa yupo. Kaenda wapi? Alitoka toka asubuhi. Kaenda kwa miangaiko yake. Okay, sawa. Basi mimi naondoka. Nimekuletea simu yako ila mimi naondoka. Asante sana. Haya poa. Haya, karibu tena shemeji. Asante. Haya, karibu tena. Inabidi tumpeleke hospitali kwa sababu hali yake inazidi kuwa mbaya. Kaka. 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 Au njaa wewe? Maana sio kawaida. Hajawahi kuumwa ugonjwa wa kifafa huyo. Lakini wakati mwana kabisa ni ugonjwa wa kifafa au njaa. No. Au basi kama ni njaa nikamkorogea uji. Kaka. Kaka. Una nini kaka? Maana tumekukuta umedondoka juu mtaani huko, tumeitwa, tumekukuta umedondoka chini, umezimia. Sasa tujajua tatizo nini. Mimi wangu, sema basi umepatwa na nini? Kaka. Ananyanyuka hivi tumsaidie. Kaka. No. Kaka. Kaka una nini? Kwani shemeji? Kuna tatizo lolote ambalo limetokea hapa nyumbani? Hamna. Mimi nashangaa. Sasa kule anaenda wapi? Hebu nyanyuka mfuate. Basi wewe nikamwangalie, wewe mkorogee uji. Sawa shemeji. Mkorogee uji mimi nakuja, namleta. Sawa, unaangalia basi. Sio nenda wapi kule. Bacha, huyo umezingua sana. Hapana, sija kukosea. Sio swala kukosea. Wewe mwenyewe pia ni shahidi, jamaa jana alivyokuja hapa. Jamaa tulipigana hapa, nilimshindwa. Halafu
Siku zote unapokuwa na uwezo usifikiri kwamba wewe ndio una uwezo kuliko mtu mwingine yoyote. Kuna watu wana uwezo kuliko hata wewe. Na ndio kilichotokea jana hapa. Wewe mwenyewe pia ulikimbia. Sisi tulikimbia kwenda kutetea mali nyingine, unaona bwana? Nilijua kabisa simu nimeiacha kwenye mikono salama. Hatimaye umeniangusha kabisa. Hapana, mikono gani salama unaozungumzia wewe? Ni wewe unaona kama mimi nilishindwa hapa jana. Ni nini usipigane sasa? Muda mrefu unitikii jamani. Habari yako? Salama, kwema. Kwema, mzima? Mzima. Tangu ujana? Ah, namshukuru Mungu. Vipi kakako naye anaendeleaje? Kakangu bwana jana alizinduka. Lakini sasa na Mungu mengi. Amezinduka, hajaongea kitu chochote, akaamka kakimbia. Toka jana mpaka sasa hivi ndio tunamtafuta. Na mjamuona sehemu yoyote? Sijamuona sehemu yoyote ile. Yaani hapa mwenyewe ndo na yani nawaza sio nafanyaje kumtafuta kaka yangu. Tumeenda sehemu mbalimbali. Mtafuta paka kwenye vyombo vya habari, paka kwenye msikitini tumetangaza. Lakini hatujampata mpaka sasa hivi. Kama ukifanikisha kumuona, basi naomba uje utupe taarifa. Oh, sawa. Nitakuja kukupa taarifa. Sawa dada. Haya, kwaheri. Asante. Haya. Poa. Wakulu mwamba kizota. Bibie, naona umerudi. Nadhani umekuja na jambo la heri. Chachabicha tumulete mtoto akilia mulete. Nakusikiliza, wakuu wametega masikio yao, wanakusikiliza. Mganga, mimi nimekuja tu kutoa shukrani zangu kwa sababu dawa ulionipa siku ile naona imeanza kufanya kazi. Yule bwana alidondoka na mwisho usiku nilimuona kama kawa kama mwehu, yani sijaelewa ndo kashachanganyikiwa, ana sijaelewa kaondoka tu ghafla nyumbani, sijajua kama ndo kashachanganyikiwa tayari, sijajua mganga. Ala changanyikiwa mulete. Uyo, sisi tushamaliza. Tushamaliza kila kitu. Ulivyoona ndivyo ilivyo. Wakulu wamemaliza kazi yao. Yule kawa chizi. Labda kama wewe una lingine tu, sisi tumalizie wakulu. Kichobaki tu ni kuhusu wale ndugu zake. Kama nilivyokuelezea kweli. Chegano nyanye mulete undanda wakilia mulete. Kuhusu ndugu zao ilo toa shaka, lakini hapa sisi hatui watu wasokuwa na hatia. Labda tuwapumbaze pumbaze wawe kama mazuzuzuzu. Unasemaje kuhusu hilo? Acha nikupe dawa kidogo, uende ukanyunyuze kwenye mlango wako wa kuingilia ndani. Yani namaanisha mlango wa nje. Usiende kumimina wachumbani. Wa nje mnapoingilia wote familia. Ukinyunyiza pale, utanuia vimaneno maneno vidogo vidogo, lakini hata wewe mwenyewe unapovinyunyiza usivisikie, maana vitoke moyoni. Sawa? Ndio. Nyagenu nyagenu mulenda mtoto wakilia. Mtoto wakilia mule, mtoto wakilia mule, mtoto wakilia. Mtoto wakilia mule. Wakati wa kunyunyiza hiyo dawa, hakikisha asikuone mtu wa aina yoyote, mdudu wa aina yoyote, hakikisha usionekane. Ukionekana wewe ndio unakuwa zuzu, zombi lako linapona. Sawa? Sawa. Sawa? Ukifanya hivyo, hakikisha unaingia ndani kinyume nyume, huku na bwabwaja unamwaga lumba na kusaga miuno. Sawa?
Ale nyanganu nyanganu mulete mtoto wa kilia mulete mtoto wa kilia mtoto wa kilia mulete. Unaweza kwenda. Mimi ndiyo mkulu wa wakulu, mwamba kizota, mwanga mwenyewe. Nenda binti, nenda. Mtoto wa kilia mtoto wa kilia. Mambo. Poa, za kwako? Nzuri, vipi? Safi. Mbona kama una wasiwasi? Ah, hamna. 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 Karibu ndani. Asante Mita Sky. Jana nilikutana na shemeji yako. Shemeji yangu Mpemba. Ah, Mpemba. Anasemaje shemeji yangu? Nilimuuliza kuhusu swala la mume wako. Akaniambia bado amepotea siku nyumbani, amjamuona mpaka muda huu. Yaani shoga wangu acha tu. Yaani mwanangu katoweka ghafla tu nyumbani, yaani sijui hata ana shida gani. Yaani toka siku ile tu alivyodondoka pale njiani. Mpaka leo anakuambia akanyenyuka pale kuna nini siku ile tunataka tumpe uji, tukajua labda ni njaa, alivyonyenyuka. Kwani kaonekana tena nyumbani? Mpaka leo. Yaani hapa yenyewe juzi jana, yaani mimi ni mtu wa kuhangaika na mtafuta tu mume wangu. Mpaka sasa bado sijampata. Ndio hiyo shoga yangu. Yaani sijui hata kaenda wapi mume wangu. Yaani niacha tu. Basi sawa. Mimi nikimuona popote pale nitakuja kuwapa taarifa. Sawa basi rafiki yangu. Tumuona huko wewe niambie tu. Haya bye. Haya basi karibu. Haya. Haya.
wakati wa kunyunyiza hiyo dawa, hakikisha asikuone mtu wa aina yoyote, mdudu wa aina yoyote, hakikisha usionekane, ukionekana, ukionekana wewe ndio utakuwa zombi lako lina bilako lina. Sawa sawa. Ndiyo yule uliochukua simu, sisi tumeenda tumepola, tumetumia nguvu, tumeuza loo. Ukaja kilaisi laisi tu, ukampiga huyu bwana, ukachukua simu. Ujikutawe mwamba, eh? Hapana rafiki zangu, sio kweli. Hata kama ingekuwa ni wewe, ungefanya vile kwa sababu, ile ni shemeji yangu. Nimechukulia simu shemeji yangu. Shemeji? Shemeji ni mbele ya kuuza loo sisi. Afu uje tu maskani. Hapana. Samani sana kwa kukuchukulia simu kwa sababu ilikuwa ni jukumu langu kwa sababu ni shemeji yangu. Samani lakini. Sikia niko kitu kimoja. Hebu yaacheni hayo kwanza. Mimi nina shida wanangu. Hivi mnamjua huyo jamaa? Usingoe bwege watu waliokutana naye jana. Mtachakata. Ana nini? Okay. Huyu mimi ni kakaangu. Na kapotea sasa ni siku ya 4. Kwa hiyo namtafuta. Sikia babu. Sina kuona kama vile unazunguka zunguka sana maneno mengi mengi mengi. Hivi unamuelewa? Sisi tunazungumzia simu baba. Simu uliochukua. Unatetea habari za bro wako. Sina tusini. Sikilize. Kama ikiwezekana naomba mnisaidie. Tukamchukue huyu jamaa tumpeleke nyumbani. Sasa tukusaidie sisi na maana kwamba sisi tumekuwa kituo cha polisi au? Hapana, sio kituo cha polisi. Ila ni msaada tu naomba. Una shilingi ngapi? Pesa sina. Unazingua sana. Sasa una pesa hauna. Unataka usaidie, utasaidiwaje? Kivipi yani? Bas poa kama mmekataa nangu. Bali ni. Hapo apita. Samani mganga. Ile dawa ulionipa nikanyunyize pale nyumbani na hisi kama kuna mtu kaniona. Sasa sijui mganga itakuwaje hapa. Wakulu. Bibie. Amna aliyekuona, ni amani. We nenda kasherekee. Asante mganga. Unaweza ukaenda. Asante. Ondoka bibie. Ila acha kunikonyeza konyeza na mke mganga. Wampemba. Sikiza. Jana tulipokutana kidogo tujaelewana pale. Sawa. Lakini kwa hivyo nielezea, unajua kidogo imeniingia kichwani. Nimekutana na brother yako ndugu yangu. What? Brother yangu mimi? Ndio. Umemwona wapi? Kuna sehemu nimeona kwenye maeneo fulani hivi maeneo ya juu. Nimemkuta kwenye hali ambayo kidogo mimi menisikitisha kidogo. Samani, unaweza kanipeleka hiyo sehemu? Sawa, tunaweza kwenda. Bas naomba nipeleke. Thank you.
Alikuwa maeneo haya. Sasa alikuwa maeneo haya. Yuko wapi? Ulisema kwamba umemuona sehemu, yuko wapi? Ndugu yangu, nakwambia mimi mwenyewe sielewi sasa. Umesikia? Litokea hivi. Nikao nimuona amelala hapa kwa macho yangu mimi mwenyewe. Soko mimi chizi. Sawa? Likufuata wewe uniambia hivi, tukimwona ndugu yako tuje kukupa taarifa au sio? Nimekufuata ndugu, nimemuona ndugu yako hapa akiwa kalala. Alikuwa na hali mbaya, mimi mwenyewe likanisikitisha moyoni. Ndio maana nikakufuata, gani nikuambia. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kichwa changu kina mambo mengi. Nimevurugwa bro wangu, simuoni sasa hivi hiki ya pili. Wewe unakuja kuniletea upumbavu. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Achana na mimi. Achana na mimi. Upumbavu gani? Kupata basi kama hiki ya pili mimi alinihusu sasa. Nimekufuata, nimefanya msaada. Kwa hiyo ina maana mimi nimefanya kosa. Eh? Nisikilize mwanangu. Acha kufuatilia maisha yangu. Nitakuja kukuvuruga. Narudia tena. Acha kufuatilia maisha yangu. Nitakuvuruga. Sasa tukutane pale pale tulipokubaliana. Shemeji, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikuulize. Nakusikiliza shemeji. Ni wiki ya tatu sasa sikuone shamla shamla za kumtafuta bro. Na hali yako ni mume wako. Tatizo nini? Nimeshasema kwamba hii ni wiki ya tatu kakaako kashapotea nyumbani. Kwa hiyo sasa hizo wiki zote tatu umemtafuta peke yako? Eh? Wiki zote tulikuwa wote, lakini sasa hivi mimi nimeshachoka. Sawa? Nimeshachoka kabisa kumtafuta mtu ambaye haonekani. Unachokaje na hali yako ni mume wako wewe? Eh? Unachoka vipi hapo? Sawa. Yule ni mume wangu. Sawa? Na wewe pia ni kakaako. Ila sasa mimi siwezi kuendelea kumtafuta mtu ambaye haonekani. Sawa? Shemeji. Shemeji ananikosea. Tena mkosea mpaka mume wako. Haiwezekani wewe mume wako kapotea leo hii wewe unasherehekea. Na wanawake wenzako. Unaingia kilini kweli? Unataka mimi nifanye nini? Eh? Maadamu tumeshamtafuta mtu bado haonekani, eh? Mimi nitamtafuta kaka. Haina shida. Wewe si umekaidi utaki kumtafuta? Sawa, mimi nitamtafuta. Sawa. Wewe endelee kumtafuta. Mimi nimeshachoka. Yaani hapo nilipofikia nimeshachoka kumtafuta mtu ambaye haonekani, eh? Kasha kuwa chizi yule. Kashaenda kwenye majalala huko. Kwa hiyo akizunguka hapo. Wewe unijuaje kwamba kaka yangu ni chizi? Sio kwamba nimejua. Mimi nasikia ndo habari ninazosikia kwamba kashakuwa chizi. Sasa mtu chizi unaweza kumtafuta kumpatia. Na akishamaliza uchizi wake atarudi. Basi kama unaenda basi. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi naenda kutafuta. Ila itaendekana mbivu na mbichi. Wewe nenda kaendelee kumtafuta kaka. Tena sasa nakwambia. Nenda kaendelee kumtafuta kaka. Ila mimi usije kanishirikishe katika hili. Sawa? Mtu kashapotea, kashapotea. Sawa? Akichoka kumjua atarudi nyumbani. Usije tena kaniambia habari zako za kwenda kumtafuta huyo chizi. Sawa? Usije tena kanitisha habari zako. Nenda. Okay, sawa. Naambia huyo mtu. Angalia vizuri, sio kumfananisha. Nampata. Okay, sawa. Sasa huyo mtu ni shemeji yangu mimi. Mdogo wake kabisa na mume wangu. Ila sasa nataka umshirikie. Wewe nani alikwambia mimi nafanya kazi hizo? Yaani kwa jinsi tulivyokuona mwanadamu wako na mtani hapa nakuonaona. Na stories zako nyingi tu. Kwa hiyo ndo maana ikakuta hapa. Baridi basi, kwa hiyo unatakaje yani? Tumteke, tumuue au tumpake mafuta? Sijui utamshirikiaje, ila mimi nataka apotee. Sitaki hata kumuona. Nadhani kazi itaiweza. Baridi niko dili. Kama nilivyokuambia. Mimi naomba apotee. Yaani ananisumbua sana. Huyu ni shemeji yangu kabisa. Yaani ni mdogo wake na mume wangu. Ila nadhani ananifuatilia sana maisha yangu.
Sasa basi. Wewe utakavyomfanya utajua mwenyewe. Ila mimi sitaki kumuona kabisa. Wala sitaki mimi anifuatilie. Wewe unataka tumteke, tumuue au tumfanye fanye hivi? Mimi sijui wewe utamfanya nini. Ila mimi sitaki aonekane katika uso wangu, katika macho yangu mimi sitaki kumuona. Au tumfunge hapa. Hilo jukumu lako mwenyewe, ndio maana nikakuita wewe, nadhani utaiweza hiyo kazi. Sawa. Baridi mkwanja unao. Mkwanja kitu gani babu? Eh? Paka mimi nakuita hapa najua nishajipanga. Sawa. Wewe nifanyie kazi yangu. Baridi basi usiwaze huko, hiyo swala niachie mimi. Sawa. Baridi basi jichekeche. Poa basi. Kazi niachie mimi. Poa, kwa makini. Unazunguka kila mahali unamkosa. Kaka sijampata. Lakini nilimfuata jana simu. Anaonekana kuto kujali kabisa kuhusu mimi. Yaani kiasi kwamba mpaka mimi ananikaripia. Naongea naye ananikaripia, anaambia utajua mwenyewe, si ndio kaka yako? Utajua mwenyewe. Mama mimi niuma sana. Tena imeniuma mno. Hey, hello. I say, deal inaelekea kukamilika. Sasa tukutane pale pale tulipokubaliana. Hey, tutaongelea hapo hapo. Okay, poa. Kabadilika ghafla tu. Ghafla tu kabadilika shemeji. Ila mama nitafanya kitu. Sasa haiwezekani. Haiwezekani mama. Mtu ghafla tu abadilike, adondoke chini, anyanyuke, akimbie pasipo kujulikana. Mimi mama na wasiwasi. Ila sina ushahidi zaidi. Ngoja nikafanye utafiti wangu. Mama atajitahidi. Nitamwita niongee naye. Kwa nini anabadilika kiasi hicho? Nitashukuru sana mama wangu kwa sababu alinifanyia jana, sijapenda kabisa kabisa. Mama usiseme mambo. Kaka mimi nitampata. Naweka kabisa 99% kaka yangu nampata. Acha nihangaike. Ila huyu mjinga ambaye ni mke wake atanitambua. Uwe na siku njema. Sawa mwanangu, nakutegemea. Mwanangu. Bila samani. Nimeelekezwa hapa ndio kwa mtaalamu Kizota. Wana hujakosea. Mimi ndio mwamba Kizota mwenyewe. Bas samani babangu. Mimi nina shida. Nimekuja kwako ili uweze kunisaidia. Mwanangu ana wiki ya pili sasa hivi simuoni. Na imani wewe unaweza kunisaidia. Mm. Vipi?
nipigie rambi siwe nijue yuko wapi au mwanangu yuko nchi gani. Sawa mamangu, sema mbulo kuja nao leo sio mzuri. Leo mimi siku ya Jumanne huwa sifanyi kazi kabisa. Labda vizuri uje kesho asubuhi na mapema. Kesho asubuhi. Unafanya kazi? Yeah. Sawa, mimi nitajitahidi kesho mapema nitakuja maana nina shida. Basi kusuio mamangu aondoa shaka. Wewe kesho njoo asubuhi kama tulivyoongea, kazi itaenda sawa. Haya, nashukuru babangu. Karibu mama, karibu. Haya, asante. Haya mama. Haya, kwa hiyo. Haya. Hello. I say deal inaelekea kukamilika. Sasa tukutane pale pale tulipokubaliana. Tutaongelea hapo hapo. Okay, poa. Zake zote ni mwepesi tu, inabidi tumteke na tumtaitishe kabisa kisha tunachukua ile pesa kwa sister. Na tuta tumtaitishe, unamaanisha nini? Ninamaanisha tumuue. Hivi ndugu yangu, hii dunia sasa pesa unafikiri unaipataje? Pesa si kupata kirahisi mzee. Awasikiza, tunaweza kufanya mission nyingi sana. Alokupa kwanza ile deal ya kumuona, hiyo ni siri nzito. Zen, tukifanikisha hili swala kila kitu utaona. Wewe ni ndugu yangu, siwezi kuficha kitu. Lazima utamuona na pesa utaiona. Sawa. Shida kubwa. Mimi na wewe kusaidiana kwenda kumuua yule mtu basi. Sikiza. Mimi nakwambia maisha ya sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kukupa pesa yenye thamani kuondoa kwa mtu. Alafu unaweza kumuua mtu, yakaja katokea makubwa mpaka ukajuta atakupa shilingi ngapi. Mimi nitakangupe plan sasa. Hebu nipe hiyo plan yako nifikirie. Kwanza alokuambia tumuone. Ni bosi, ni mtu ambaye utamuona. Ni shemeji yake. Shemeji yake mimi ndo kanifuata na kanipa ule mchongo. Sasa swala la kuua, swala la kufanyaje mimi si, yani si mimi ninachotaka ni ile pesa. Niambie pesa tunaipataje? Shemeji yake, kumbe mwanamke. Eh. Sasa kazi ndogo sana. Ngoja kuambie. Wewe jamaa, tumfuate tuongee naye. Tucheze trick ya. Sisi na yeye. Afu tumuone shemeji yake kama tumemteka yule jamaa. Tushanielewa. Ilo bonge la dini. Sasa una akili sana. Kuua baba ishu nzito hiyo. Mimi najali hela. Sawa, lakini ndio unapima baba. Sasa sikia, hatuna muda. Tumtafute, tumchukue kisha tufanye hivyo ulivyosema. Hiyo ili tufuate ile pesa. Mimi nina shida tu na ile pesa. Oya, sikia mwanangu. Nimekuita hapa kuna kitu nataka tukuelekeze. So iko kitu ni cha kawaida tu, usije ukachukulia poa nini, afu wewe ni mtoto wa kiume unajua. Kwa tumeona mtoto wa kiume mwenzetu tunaweza tukakuweka chini tukakuelezea kitu na tukapata maana fulani. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sio muongeaji sana. Ishu ni kwamba hapa kuna bonge la dili. Tumepewa bonge la dili, yani tulicheza. Katika bonge hilo la dili kuna pesa ambayo tutapewa sisi. Lakini hilo dili lenyewe ni la kukua wewe. Kuniua mimi? Ndiyo. Asi unafisha ngapu kutuga. Nani kawapa hiyo dili? Yesu ya kujaji sana. Kifupi ni kwamba. Tumecancel dili la kukua. Yesu tunakukua. Kwa kama hatuwezi kukua, tunataka utusaidie kitu hiki. Kimoja. Tu uonekane kama vile umetekwa yani. Tukia tunachukua clip kwenye video. Kwenye clip tutaipeleka kwa bosi wetu, tutamuonyesha. Kisha tutamwambia tushakamilisha kazi. Alafu wewe utaendelea kurudi ule yani utaenda kula maisha. Huh? Unasemaje hapo? Boss wenyewe ni nani? Kuna ni mapema mno. Alafu sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwanza bro wako ushamuona? Hapana. Bado. Wiki tatu sasa sijamuona. Najua hiyo. Mimi kuna sema nimemuona. Siku wakati nakuita kule bondeni ukaondoka na hasira. Jamaa nilimuona alikuwa pembeni kona pale. Hata ukiachana na pale hata juzi kuna mita fulani nilikuwepo nilimuona. Unaweza kukusaidia kumpata.
Yani wewe tunafanya hivi. Wewe unakubali kwenye hili letu hili. Sisha nielewa tunaweka sawa. Alafu Simba wako tutakusaidia kumpata. Kwa sababu wajia jamaa kwanza unajua jamani chinga. Kwa kitu hizi tu mimi sijana kama kuna kitu cha kuwaza. Mzee, kutoka kwenye kifo mpaka kwenye uraia wa kawaida, umeona? Alafu chengine bado tunakusaidia na ndugu yako apatikane. Wewe una wazani na hali mbaya sana. Wewe kubali. Kama mnaniahidi kweli. Kwa bro wangu tutampata. Niko lazima kuwasaidia. Ila tusigeukane. Huo ndio. Leswala nakwambia umefanikiwa. Mshauri wako nimeufanyia kazi na umenisaidia vibaya mno. Yaani sasa hivi nina amani, ili na amani ya kutosha rafiki yangu. Yaani wewe ndio maana kukubali rafiki yangu. Yaani ushauri wako sio mbaya. Sasa hizi. Salama, karibu shemeji. Shemeji umetoka? Huh? Umetoka wapi? Alafu shemeji, hebu punguza drama basi. Muda mwingine inabidi nifikirie kuhusu mume wako. Na sio kufanya drama za kimbavu. Kwani mtu mzima sasa. Inabidi ufocus na vitu vingine. Acha drama. Sawa shemeji. Nisikilize shemeji nikwambie kitu kimoja. Hapa nimekuja kwa lengo moja. Tumtafute kaka. Na sio drama nyingine zote. Unacheza sana drama nyingine. Hazikusaidii kitu. Mimi naondoka. Ila mwambie kitu kimoja. Acha drama. Bye. Shemeji.